Sheikh Online TV, Nuru Njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ndugu zangu ambao tunafuatilia vipindi vyetu vya tiba za asili, leo tupo tena katika visiwa vya Zanzibar kama mnavyotuona. Leo tupo tena katika sehemu ambayo wanaita Ndijani Mseweni, katika sehemu Zanzibar zenye historia kubwa katika uwanja wa tiba, au zenye neema nyingi za miti yenye uwezo wa kutumika kama ni tiba. Ndijani nayo ipo, kwa sababu vipindi vilivyopita vya miti takriban vingi tumevifanya katika sehemu hii ya Ndijani katika visiwa vya Zanzibar. Leo tupo tena katika visiwa hivi, na tupo leo karibu na mti huu. Huu mti wanauita Mdidimiza. Huu mti wanauita Mdidimiza. Kwa jina la kitiba, huu mti uangalie vizuri majani yake, ni jani ambalo lililofanana na mti wanauita mpilipili doria. Kuna tunda zinaitwa pilipili doria. Ukiuangalia majani ya Mdidimiza, majani yake ni sawasawa na majani ya mpilipili doria. Huu mti kwa majina ya shamba au kwa majina ya vijijini, huu mti unaitwa mbuyu maka. Kwa majina ya shamba, majina ya vijijini, huu mti unaitwa mbuyu maka. Mbuyu maka ni katika mti ambao wachawi, watu wabaya, waganga wenye kufanya husda na kuweza kuharibia watu maisha, wanautumia huu mti sana katika kuharibu majumba ya watu, katika kuharibu maisha ya watu, katika kuharibu biashara za watu. Huu mti ni katika miti ya maajabu sana. Mwenyezi Mungu ameujalia maajabu yake huu mti. Unavyouona kutoka katika shina lake hapa chini mpaka juu yake ulipofikia hapa, huu mti kama una urefu wa pima moja, basi mzizi wake huu mti una urefu wa pima mbili. Maana yake mzizi wake unakwenda chini mara mbili ya mti unavyokuja juu. Ndio maana ukapewa jina la Mdidimiza, kwa sababu huu mti una sifa ya kudidimia chini. Huu mti unavyouona una mzizi mmoja tu, hauzidi hapo. Ukiufukua chini, mzizi wake unakwenda moja kwa moja chini, hautandawai. Maana yake huu mti huwezi kuung'oa kwa mkono, kwa sababu hata ukute mdogo, mti huu huwezi kuung'oa kwa mkono, kwa sababu mzizi wake unakuwa ni mrefu kuliko mti wenyewe. Hayo ni maajabu yake ya kwanza ya mti huu. Vipi mti huu unatumika kwenye tiba, na jinsi gani mchawi au mganga au mtu mbaya anautumia mti wa Mdidimiza kuweza kufanyia mambo yake mabaya? Kwanza, mti huu unatibu matatizo zaidi ya sihri, matatizo ya uchawi. Manake wewe una sihri katika mwili wako zinakusumbua, una uchawi katika mwili wako unakusumbua, unahisi vitu vinakutembea tumboni mwako, unahisi vitu vinakutembea mwilini, muda mwingi unajikuta ni mtu wa huzni, vitu vingi vimekutawala katika mwili wako, sihri zinakusumbua sana katika mwili wako, ima kifua kinabana au mgongo, unahisi kama uliwekewa vitu katika mgongo wako, unaweza ukatumia mti huu wa mbuyu maka kwa ajili ya kujitibu. Vipi utajitibu? Chukua majani ya mbuyu maka, majani 11 ya mbuyu maka. Chukua jani kama hili, isabu, hili ni jani moja. Sasa chukua majani 11 ya mbuyu maka, katika kila jani moja liandike lile harufi al-Hijaz, herufi zile kuanzia alifu mpaka ye. Andika alif, b, katika kila jani moja tumia kalamu nyeusi kuandika herufi zile kuanzia alifu mpaka ye. Ukimaliza kuandika herufi zile za alifu mpaka ye, majani 11 yaweke katika sufuria yako, weka maji yako lita moja, weka chumvi vidonge vitatu, yachemshe majani haya, hakikisha yamechemka barabara. Baada ya kuchemka, dawa yako hiyo utakunywa na kupaka kwa mtu mwenye tatizo la sihri. Vitu vinamtembea mwilini, anahisi vitu tumboni vinamzunguka, anahisi uzito kwenye mabega. Hiyo ni sihri inakusumbua, ni uchawi ambao umekuingia, ima akakuingiza mtu au jini amekufanyia uchawi huo. Tumia dawa hii, itakusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wakati unatumia dawa hii, usiache kufanya nyiradi, kutoa sadaka na adhkari nyingine. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo utaweza kujitibu kupitia mti huo. Lakini vile vile mti huu kama unavyoona una matatizo ya nuksi zinakusumbua, watu wanakufanyia ubaya, usiendelee katika maisha yako. Njoo katika mti huu moja kwa moja. Ukifika katika mti huu, angalia shina lake hili. Liangalia vizuri shina la huu mti. Shina la huu mti, chukua kisu. Baada ya kuchukua kisu, para hili shina la huu mti, mfano kisu ni hichi hapa. Unataka kupata dawa kwa tatizo hilo, vitu vinakusumbua mwilini, hujielewi, unahisi kwamba nuksi zimekuwa nyingi za watu, chukua kisu, para.
Para kama unavyoona ninavyopara mimi huu mti. Angalia vizuri vipi ninavyopara. Umeona jinsi ninavyopara? Unapara haya maganda, haya unayaona. Haya maganda ya juu ya huu mti unayapara. Baada ya kuyapata haya ambayo umeyapara, haya utayatumia. Yaangalie vizuri haya ambayo nimeyapara. Para mingi ambayo uwe nayo mingi katika mkono wako. Baada ya kupara maganda kama haya, rudi nayo nyumbani. Baada ya kurudi nayo nyumbani, chemsha maji. Baada ya kuchemsha maji, hii dawa iweke kwenye maji. Ukishaiweka kwenye maji, iwache kwa muda nusu saa au saa moja. Baada ya hapo, maji hayo utayatumia kuyakoga katika mwili wako kuanzia kichwani mpaka miguuni kwa muda wa siku saba. Maji uliotia hii dawa ambayo umeyachemsha na hii dawa utakoga kwa muda wa siku saba kwa kunuilia huu mti unaondosha nuksi ambazo umefanyiwa usiendelee katika maisha. Nuksi ulizofanyiwa biashara zako zisiwe. Hii ni katika njia ya pili ambayo unaweza kutumia huu dawa au huu mti wa mbuyu maka ukakusaidia. Lakini vile vile mti huu unaweza ukamsaidia mtu mwenye matatizo ya kushtuka. Kuna wale watu wenye matatizo ya wasiwasi. Kitu kidogo anashtuka, kitu kidogo moyo unamwenda mbio, unakuja mpaka katika huu mti. Ukifika katika huu mti unachimba chini katika mzizi wake. Bahati nzuri niliwaambia mwanzo kwamba huu mti una mzizi mmoja tu, hauzidi mzizi mwingine. Kwa hivyo unakuja unachimba kiasi ambacho ulipate shina lake lililozama chini katika ardhi. Chimba ulipate shina hili lililozama huku chini katika ardhi. Baada ya kupata shina lililozama chini katika ardhi, unakata haya magome ya huku chini. Magome haya yanayopatikana huku chini ndo ambayo wewe utakuwa unayakata. Magome ambayo yapo katika ardhi, usije ukakata gome la juu. Hakikisha baada ya kuchimba kata gome ulilo lichimba. Bahati nzuri unaweza ukakuta mwingine una vizizi vidogo vidogo vimechomoza. Hivi vizizi vidogo vidogo vilivyochomoza navyo unaweza ukavikata ukavichukua kama hivi. Umeviona vizizi vyake vimbamba hivi? Hivi ndio vinakuwa vinachomoza pembeni, lakini mzizi wake ni mkubwa tu mmoja ambao unakwenda chini uliokuwa na ukubwa sawa sawa wa mti. Ukibahatika umepata vizizi vilivyochomoza kama hivi nilivyobahatika mimi hapa, vikate navyo. Hivi vidogo vidogo. Vikate, chukua hivi vizizi vilivyochomoza vya huu mti wa mdidimiza vidogo vidogo. Ukishachukua mizizi, umepata mizizi kama hii. Basi hii mizizi ichukue, rudi nayo nyumbani. Iweke katika sufuria, ichemshe, weka pande saba za ubani. Baada ya kuichemsha hii mizizi kiasi, weka tembe saba za ubani uli wa kufukiza, ubani wa kawaida. Baada ya kuweka ubani uli wa kufukiza, dawa hii imemaliza. Mtu mwenye tatizo la kushtuka shtuka, wasiwasi, moyo unamwenda mbio time nyingi, atakunywa dawa hii kikombe cha kahawa asubuhi, kikombe cha kahawa jioni. Kwa uwezo wa Allah utamsaidia. Lakini tukirudi katika kinyume au njia ya pili ya mti huu una... Kwa hiyo tukiangalia vile vile mti huu, mchawi anazo njia ambazo anautumia kwa ajili ya kudidimiza watu. Ndio maana ukaitwa mdidimiza katika jina la tiba, kwa sababu mchawi anautumia mti huu katika kukudidimiza katika maisha yako. Akudidimize katika ndoa yako ifanywe farka, ifarakanishwe. Anadidimiza nyumba ya mtu iwe kwenye nyumba ndugu hawana maelewano. Ndugu baba mmoja, mama mmoja wanaishi nyumba moja, maelewano yanaondoka. Mtu mbaya hasidi tayari ameshafanya husda zake za kuweza kutumia mti huu kudidimiza. Katika miti inayotumika kuharibu nyumba tulizungumza, wa kwanza ni mchafuzi ambao tuliuelezea mchafuzi, jina nyingine unaitwa mchofu au mnanuzi, lakini wa pili huu ni mdidimiza. Ni katika miti hatari ambayo mchawi anaitumia. Mchawi anapokuja katika mti huu anakata hili shina lake moja kwa moja unavyoliona, anakata. Akisha likata shina la huu mti, yeye anachimba mzizi uliokwenda chini. Anauchimba mzizi aupate hata urefu wa kiganja urefu wake. Baada ya kuupata mzizi huo anauchana kati na kati. Baada ya kuuchana kati na kati, anaandika pale majina ya watu ambao wamo katika familia ile, au majina ya wanandoa anotaka kuwafarakanisha, au majina ya biashara ya mwenye biashara anayotaka kuiharibu. Manake anaandika manuizi yake kwa kutumia peni nyekundu kwenye kile kijiti pale. Akimaliza anakibana, maana amekipasua kati na kati. Huu ndio ujiti, ameupasua kati na kati. Mfano tunaweza tukachukua mjitu wowote tukaotolea mfano. Mfano
Huu ndio mjiti ambao mchawi anautumia. Ngoja tuokote mjiti wote tuweze kuutolea mfano. Angalia vizuri tunapofahamishana. Mfano, huu ndio mzizi wa mdidimiza. Mchawi anapokuja anaupasua hapa kati na kati. Akesha upasua unakuwa pande mbili kama hivi. Ukesha kuwa pande mbili, hii pande moja anaandika hapa majina na manuizi kwa peni nyekundu. Anaandika na huku kama hayajatosha majina na manuizi kwa peni nyekundu. Akimaliza anaibana pamoja hii mizizi, unakuwa vile vile ni mzizi mmoja. Anachukua uzi mwekundu na mweusi, anazonga uzi mwekundu huku na mweusi, anazonga uzi mwekundu huku na mweusi. Baada ya hapo sitokufahamisha nini kinaendelea, lakini kuna dawa na kufuru anavyokwenda kuzifanya na kafara anavyokwenda kuzifanya kupitia huu mzizi mmoja unauona kauchimba. Mzizi huu ima inategemea nini anataka akufanyie. Kama lengo lake akuangamize akutoe duniani, anakwenda kuuzika katika kaburi. Kama lengo lake akufanye kwamba wewe usiendelee katika maisha yako, anakwenda kuuzika jehanamu. Kama anataka akufanya nyumba yako muwe hamukubaliani, mnagombana kwenye nyumba siku zote, ndugu mnakosana, anakwenda kuizika katika njia panda. Kama anataka duka lako biashara zisiende, anakuja usiku anauzika mbele ya duka. Yani manake chochote anachokihitaji yeye, kuna sehemu maalum anakwenda kuuzika mchawi au mtu mbaya kuanzia hapo. Kama hajatokea mtu akajua kitu gani kilichotumika kukuroga kukufanyia ule ubaya, pigo hili linakuwa ni katika mapigo ya hatari ambayo haliwezi kutoka kirahisi. Ndivyo litatoka, linahitaji visomo vikali, linahitaji dua zile za Hizbul Nasuri kwa wakati wake, zinahitaji visomo vile vya wirdo kwa wakati wake, vinahitaji ifanyiwe visomo vile vya Harbul Katili kwa wakati wake. Manake inahitaji visomo vikubwa, lakini vile vile ipatikanwe na miti kama hii kuweza kukutibu. Ndio maana tunaelezana miti kila siku, ili uweze kujua ukipigwa pigo fulani tumia mti fulani kuweza kujitibu, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Leo tumeelezeana faida chache za mti wa mdidimiza na kuweza kujua mti huu kama ni katika miti mibaya ambayo wachawi wanaitumia, lakini vile vile pia ina faida ambazo Mwenyezi Mungu ametaka sisi wanadamu tuzijue. Usiache kumtumia na mwenzako ukipata habari kama hizi, ili na mwenzako naye aweze kupata maendeleo, aweze kupata faida za miti hii inayotuzunguka. Narejea tena, leo tupo katika visiwa vya Zanzibar, bado hatujaanza kwenda mabara na mikoani. Nako kuna miti mingi ambayo inaweza ikatusaidia na tukaijua faida zake, lakini bado katika visiwa vya Zanzibar kuna miti mingi zaidi, kwa sababu miti mingi inaota sehemu zipo ambazo zipo katika mwambao wa bahari. Miti mingi inaota katika sehemu ambazo zinapata ile harufu ya bahari. Kwa hivyo hapa tunapata miti mingi ya dawa ambayo tutaelezeana kadri siku zinavyokwenda na uhai ukuwepo. Ukipata linki usiache kumtumia mwezio, ikiwa ni sadakatul jaria kwako na yule ambaye umemtumia. Lakini vile vile ukiweza kujua dawa, mwenzako anajua ana tatizo ambalo la mti nimeuelezea, usiache kuitumia dawa hiyo kumsaidia. Mwenyezi Mungu naye atakusaidia katika njia nyingine. Kwa hivyo inshallah tukutane tena katika kipindi kinachofuata. Tutakuja kuelezea na dawa na miti tofauti. Narejea tena, ukitaka habari hizi zote za miti, rudi katika chaneli yako, angalia Dashif TV, maana yake ni Daru Ashifa, nyumba ya shifa. Humu tunaelezeana miti na vitu vyenye faida katika maisha yetu sisi kama wanadamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dashif Online.